Jambo jambo, jina langu ni Sultan, ni tour guide wa Siwandu Camp, kampuni ni Laba Laba. Nilikuwa na bibi Kim na babu Ken. They wamenipa mimi elimu ya Universal Chastity Education. Ni elimu moja ni nzuri sana, inaelimisha vile unatakiwa uishi katika hii dunia, uwe na hofu ya Mungu, uwe na imani juu ya mwenza wako, usiwe unatoka katika ndoa yako. Pia vijana wenzangu nawasihi sana kutoshiriki mapenzi ya jinsia moja, wanawake kushiriki katika ngono ya wanawake wenzao na wanaume kushiriki kwenye ushoga. Ni jambo ambalo alimpendezi Mungu. Tuwe na imani ya Mungu, tuwe na uaminifu mbele Mwenyezi Mungu. Hauwezi ukafa kama hujashiriki tendo la ndoa, lakini unaweza ukafa ukiwa unashiriki tendo la ndoa. Asanteni sana.